Wapendwa wasikilizaji wa Radio Tabora FM, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2025, siku ya Ijumaa ya juma la 32 na makachee wa kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Hekima ya Suleimani sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 9, na somo la Injili linatoka katika kitabu Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 26 hadi ya 37. Tuanze kwa kusikiliza Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 17 aya 26 hadi ya 37. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake Mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikunya moto na kiberiti kutoka mbinguni, wakaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbuke mkewe Lutu. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeangamiza ataiponya. Nawaambia, usiku huo wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Wakajibu wakamuuliza, wapi Bwana? Akawaambia, ulipo mzoga ndipo wakutanikapo tai. Neno la Bwana. Leo tunaalikwa kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Mwana wa Mungu katika siku za mwisho. Wapendwa familia ya Mungu, Injili tuliyoisikia inatokana na swali la Mafarisayo juu ya nyakati za mwisho, kwamba ufalme wa Mungu utakuja lini? Jibu wanalopewa linawaacha midomo wazi. Kristo anajibu na kusema, ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa kupitia Kristo aliye Mungu pamoja nasi, sisi tumejulishwa juu ya habari za ufalme wa Mungu na namna gani tunaweza kufika huko. Kwa uwepo wa Kristo kati yetu, lakini hasa katika nafasi ya kasisi, katika maumbo ya Ekaristi, katika sakramenti zake, katika neno lake, na wakati kanisa linaposali na kuimba zaburi, tunapata ushahidi tosha kuwa Mungu yuko nasi na ufalme wake umo ndani yetu. Katika Injili ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo anatoa mifano miwili inayodokeza jinsi gani siku za mwisho zitakavyokuwa, lakini hasa ni namna gani tujitahidi kuishi ili kuenenda na ufalme huo. Kwenye mifano miwili hiyo, mambo mawili ni bayana. Hakuna anayejua siku wala saa ya kuja kwake Mwana wa Adamu. Watu wote ambao hawatajipanga kwa ajili ya ujio wa Mwana wa Adamu wataangamia. Hivyo wapendwa, usalama wa maisha yetu upo katika kufanya maandalizi msingi ya kuona uso wa Mungu ana kwa ana. Kwa upande mwingine, tuanze kuishi maisha ya mbingu tungali hapa duniani.
na hivi siku tukifika mbinguni hatutashangaa sana, kwani maisha ya mbingu tulishaanza kuyaishi tangu tungali duniani. Tuache kabisa mambo yote yanayomchukiza Mungu, tuache mambo ya hovyo yasiyofaa na ya kijinga. Katika kipindi cha Nuhu, Mungu alikasirika kwa sababu ya dhambi za binadamu na akawa na mpango wa kuangamiza watu wote. Mpango huo Mungu aligairi baada ya kumuona Nuhu mtumishi wake, na hivi akaangamiza wengine isipokuwa Nuhu na familia yake. Wapendwa wana wa Mungu, katika karne zetu kuna njia nyingi sana ambazo hazina baraka wala hazikubaliki mbele za Mungu. Kwa kuzitaja tu: matumizi ya madawa ya kulevya, ulevi uliokithiri, kuuza watu na viungo vya watu, vita, kuwanyanyasa maskini, ubakaji na vitu vinavyoendana na mambo hayo. Hayo yote yanaleta chuki na hasira mbele za Mungu. Mwisho wa maisha ukifika, kuna hatari watu tukakosa uzima wa milele kwa kuyakumbatia hayo. Wapendwa, ili kufanikiwa kumuona Mungu na kufika mbinguni, lazima kufanya yafuatayo: mosi, kuishi maisha ya sala na majitoleo; pili, kuacha starehe mbaya, anasa na tafrija zisizofaa, kwani hutupeleka motoni. Mfano wa siku za Rutu na Nuhu unasema sana. Tatu, kutambua kuwa Kristo kutuambia ukweli, tena ukweli mchungu na unaouma, hatutishii, bali anatupa ushauri wa bure wa nini kifanyike ili tufike mbinguni. 4, Mungu anatupenda na anapenda sisi tuokolewe. Ndiyo kiini cha mifano hiyo miwili ya Kristo katika somo la Injili siku ya leo. Wapendwa, kwa kutumia nguvu zetu pekee hatuwezi kufanya yote yanayompendeza Mungu kwa usahihi zaidi. Basi tumuombe Mungu kwa kupitia moyo mtakatifu wa mwanaye uliojaa upendo, huruma na kweli, atujalie neema za kufanya yale yanayompendeza mwenyewe, tuyashinde malimwengu na tufike kwake mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frateri Deusi Gilbert Pindua wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, ninayesoma masomo ya teolojia katika seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume Kiparapara, Tabora, mwaka wa 4.